Game imekuwa tu sawa, ni ile tunapiganga training. Kwa leo tumepiga teamwork, ndio tukaweza kupata mshindi wa 6-0. I'm planning now we shall be coming together so that wherever the mistake they were making, we rectify. Hii scholarship nimepata kutoka Safaricom, napigia asante, inaweza nisaidia sana. Pongezi sana kwa Safaricom kwa sababu iko na nia nzuri sana kwa wachezaji wenye wako na talent za kucheza mpira. Cheza kama wewe, wewe bado cheza kama wewe, unacheza kama wewe.